Ruto aufikiri the repercussion yenye itakuja. Sababu gani? Sasa hii unataka kutenga watu wa mlima Kenya. Na wacha nikuambie, sisi kama jamii ya Wajaluo hatutakupea kura. Eri urudi tu mlima mahali ulikuwa. Ni nini mulikosania na watu wa mlima? Hakuna hata yoyote. Ni uongo zako ndo zilikutoa pale. Uongo zako na mambo mingi na kuharibu Kenya ndo ilikutoa pale. Ukakuja pande yetu. Pande yetu ukikuja, usifikirie ya kwamba eti sisi tutakupea kura. Na kuambia William Ruto, kama utatoka na kura mingi Luo Nyanza, hata uchukue mama yangu weke deputy yako, hata uchukue mtoto wangu weke deputy yangu, deputy yako, sikudanganyi bila kukuficha, utapata kura 2500, sikudanganyi. Na baba akianguka tu pale pap, tuko na wewe. Sahi usakosana na watu wa mlima, baba anaenda kuanguka pale, tutakosana na wewe pia. Gachagua is elected deputy president, not appointed president. Ruto ni president ambaye ni sunamu. Sinamu. Sahi anataka kuuza mpaka Kenya Power, KPLC, anataka kuuza. Sasa Gachagua akikwambia hiyo maneno ni mbaya, munapanga na ile Oscar Sudi, mtu ambaye hata hajasoma, mtu ambaye ana akili hata moja, hata amesiro na akili ya mtoto mdogo. William Ruto Gachagua anatoka tu pap, kesho tuko na wewe. Munalipeleka tu ile motion pap kwa parliament hivi, Gachagua anakuwa impeached, kesho tuko na wewe. Na tutakufukuza round hii mpaka ufike mwisho, mpaka uepe hii Kenya. Tunajua Gachagua ako na sura mbaya, ndiye hatujakataa, lakini roho yenye ako nayo na ukweli yenye ako nayo ndio inafanya sisi wa Kenya tumpende. Kimani wa machungwa hiyo ya dimpo si. Wacha nikwambie, wewe kama unataka kufanya uslaking, achana na mambo ya government. If you will manage until 2027 William Ruto, then I'll salute you. Kama utakuwa umetoboa mpaka 2027, I'll salute you. Nitasema we ni mwanaume. Because vita yenye tunaenda kukupiga nayo hapa mbele, sijui kama utaipenda. Vita yenye tunaenda, wacha tu, hata sisi tunaomba tu Mungu, hiyo moso nipelekwe kwa parliament. Wanapeleka tu pap, mbunge yoyote mwenye atakuwa amesema Gachagua must go, baki kwa parliament, amu wende kwa William Ruto Sugoi. We are demanding the president of this Republic of Kenya, kama unataka kuimpeach Gachagua, anza na wewe. Gachagua, usikubali kutiswa. Kaa kwa kiti na matako yako mbili. William Ruto akikuletea ujinga, tutadeal na yeye papindiko ruthlessly. Tutadeal na yeye accordingly. Oh, asante sana our media personnel, Mr. Presenter Joel. Thank you for coming today to take the grievances of the people. Nataka nizungumze kwa Kiswahili. Kwa majina naitwa Mr. Evans Nyando, the leader of Bunge la Mwananchi la Nakuru County. Nataka niseme hivi kuhusu impeachment ya Gachagua, yenye watu watatu wanne wanakaa chini wanapanga. We know inaweza pita, but the effect of it amujajua ni nini. Nataka niambie William Samoei Ruto hivi, japokuwa unataka broad based government, hatukukuja kwako ili ufukuze deputy wako. Deputy wako ndo mulingangana na yeye mkitafuta hii kiti. Me myself, I didn't vote for you. So inaniuma sana nikiona nyumba ya wenyewe ikiharibika. Na wacha nikuambie William Samoei Ruto, unafaa ukue makini sana. Before making any decision in life, you have to think. My brother, aufikiri. Ruto, aufikiri the repercussion yenye itakuja. Sababu gani? Sasa hii unataka kutenga watu wa mlima Kenya. Na wacha nikuambie, sisi kama jamii ya Wajaluo hatutakupea kura. Heri urudi tu mlima mahali ulikuwa. Sisi hatutakupea kura. Hatutajaribu kukupea kura. Because tunakujua wewe ni mtu ambaye ameweka personal interest mbele kushinda wa Kenya. Na uongo mingi na mambo ya kutenga, kupanga, sijui kufanya nini. Sisi huwezi cheza na akili yetu. Kenya mali hiko saizi, mtu hawezi afford kuishi Kenya, mtu wa kawaida. Kenya imebaki ya matajiri.
Sababu gani nasema hivyo? Hata ukienda kwa supermarket ukiwa na 1000, hiyo ni valueless size Kenya hizi. Kenya size. Sasa uwezi kutuambia eti sasa utaki watu wa mlima, sasa unakuja kwa jamii ya Wajaluo, ni nini mulikosania na watu wa mlima? Hakuna hata yoyote. Ni uongo zako ndo zilikutoa pale. Uongo zako na mambo mingi na kuharibu Kenya ndo ilikutoa pale. Ukakuja pande yetu. Pande yetu ukikuja, usifikirie ya kwamba eti sisi tutakupea kura. Na kuambia William Ruto kama utatoka na kura mingi Luo Nyanza, hata uchukue mama yangu weke deputy yako, hata uchukue mtoto wangu weke deputy yangu, deputy yako. Sikudanganyi bila kukuficha, utapata kura 2500, sikudanganyi. Na kura 2500 haiwezi kukupeleka. Saizi mnapiga Gachagua hapa na pale. Sababu Gachagua ni mtu ambaye anasimama na ukweli. Gachagua ndo alikuja alisema ya kwamba Kenya inaenda mahali pabaya. Na ni deputy yako. Wewe utakangi mtu ambaye anakuambia ukweli, wewe unatakanga tu wewe mwenyewe ndio ufanye decision kivyako. Sasa tukiwa na Raila baba yetu, we love Raila Amolo Odinga, and we will not allow you William Ruto to lose the dignity of Raila Amolo Odinga because of your personal interest. Na mimi nakwambia hivi, wewe saa hizi unatudanganya eti una support Raila Amolo Odinga aende AU. Na cha ukweli yenye iko ni kwamba unadanganya Raila Odinga. Na baba akianguka tu pale pap, tuko na wewe. Saa hii usakosana na watu wa mlima, baba anaenda kuanguka pale, tutakosana na wewe pia. Wewe wacha kuleta hii ujinga ya kuleta mambo ya fitina mingi ya kuimpeach Gachagua. Gachagua is elected deputy president, not appointed president. Gachagua alichaguliwa na wananchi. Now we as the people, we have the power to say Gachagua must stay. As we are saying Gachagua must stay, hakuna mahali popote ambao Gachagua ataenda. Sisi tumesaamua. Munapanga mambo mingi sana ya kusema etio Gachagua sijindo alipanga majenzis. Majenzis hawakupangwa na Gachagua, wacheni kuleta fitina mingi kwa Gachagua. Gachagua hakupanga majenzis. Majenzis walitoka nje kuenda kudemand right zao. Wewe ulikuwa unaona ile financial bill ni mzuri kwako. Ndio maana mimi nasemanga siku zote Ruto ni mtu mwingine ambaye afikirii. Ruto ni president ambaye ni sunamu. Sinamu. Yeye amewekwa tu pale kama president lakini ajui. Clueless leader. Ruto is very very clueless leader. Ndio maana county yetu inaenda ku collapse. Analeta mtu mpaka sijui anaitwa Dani, takataka zote analeta hapa Kenya ananunua Kenyan properties. Analeta hapa. Sasa hivi anataka kuuza mpaka Kenya Power, KPLC, anataka kuuza. Sasa Gachagua akikwambia hiyo maneno ni mbaya, mnapanga na ile Oscar Sudi, mtu ambaye hata hajasoma, mtu ambaye ana akili hata moja, hata amesiro na akili ya mtoto mdogo. Ndio anakupeleka mbio. Na huyo Oscar Sudi is just an MP. Na Gachagua is a deputy president. Eti Oscar Sudi want to lecture Gachagua as if he was the one who voted to Gachagua. Gachagua is the deputy president and we are demanding the respect of him. I myself as Nyando sipendi ukabila. Hata ukiona mimi napigania Gachagua, no. Gachagua haendi popote. William Ruto Gachagua anatoka tu pap, kesho tuko na wewe. Munalipeleka tu ile motion pap kwa parliament hivi. Gachagua anakuwa impeach, kesho tuko na wewe. Na tutakufukuza round hii mpaka ufike mwisho, mpaka uepe hii Kenya. Because tumekuona wewe uko na ujinga mwingi, imejaa kwa akili, haufikiri vitu yenye unafanya. Wewe kazi yako ni kuleta ujinga, ufitina na ujinga kwa serikali yetu. Hii serikali si ya William Ruto. Why am I saying so? When we are saying the government is for the people, by the people, and I myself, I am also a government. Without me, there will be no government. Sasa usifikirie hii government ni yako William Ruto. Government ni sisi sote, including Gachagua also. That's why we are saying Gachagua must stay. Nowhere will Gachagua go. Hatutaki kuona Gachagua anakuwa frustrated. Hatutaki kuona Gachagua anakuwa frustrated. Tunataka Gachagua aishi hapo sababu alichaguliwa. Na by 2027, William Ruto, you will not like it. By 2027, hautaipenda. Tutakuonyesha wewe ujinga yenye umetufanyia. Watoto wetu hawalipi school, hawaendi shuleni saizi sababu ya school fees iko very expensive. Watoto wetu hawaendi university sababu, badala usuluhishe hizo maneno, unaleta ujinga ya kuimpeach Gachagua. Kwani hii mtu nani alimchagua? Sasa unajipendekeza Luo Nyanza
Juzi ulienda Luo Nyanza ukasema promises takataka zote, kuna kitu yenye umefanya pale? Ulienda Luo Nyanza pale na kusema vitu vingi, sijui nitaleta fish production, sijui fish production nitaleta huko. Fish production ya ujinga, wakati hata saa hizi maji inasumbua watu wetu huko Nyanza. Eti unasema tukupigie kura. Woo, hautapata hata kidogo. Hata kura ya bibi yangu hautawahi pata. Na hata uchague hata ndugu yangu mwenye namfuata, eti weke deputy yako, walai uone kura yangu. Nitakudanganya, nitakupea, lakini kipika pale kwa debe, hata naweza hiyo kura inaweza kuwa rejected, because nitaenda pale na sira niharibu zote. Ikuwa rejected vote ili chamradi usipate kura yangu. Kwa hivyo I'm demanding as the leader of Bunge la Mwananchi Nakuru, I'm sending you a message. Don't frustrate Gachagua. Please, William Ruto, don't frustrate Gachagua. Hatutaki kujua ni vita gani mko nayo na Gachagua. Lakini Gachagua tumeona yeye ni a truthful man. Ndio maana hata mimi naweza mpenda yeye saa zingine, because I'm always like someone who are saying the truth. Unaweza penda mtu, unaweza chukia mtu kwa sura yake, lakini kwa tabia yake huyo mtu unaweza mpenda. Tunajua Gachagua ako na sura mbaya, ndio hatujakataa. Lakini roho yenye yako nayo na ukweli yenye yako nayo ndio inafanya sisi wa Kenya tumpende. Hiyo ndio inafanya sisi wa Kenya tumpende. Gachagua is our property. As you also president, you are also our property. Gachagua is going nowhere. Gachagua must stay as the deputy president of this republic of Kenya, and we are demanding, we are not requesting. And the MPs wenye wanatumiwa kufrustrate Gachagua, let me tell you, chungwa sijui Kimani wa machungwa hii wa dimpo si. Kimani wa machungwa hii wa dimpo si. Wacha nikwambie, wewe kama unataka kufanya uslaking, achana na mambo ya government. Kila mahali ukienda unataka usmailie watu ili watu wakupende. We are not here for your beauty. We are not here for your handsomeness. We are here to do everything that is according to the law and to protect our nation. Mbona mwezi impeach William Ruto? Kama ni mtu mwenye ameharibu hii Kenya, ni William Ruto. Ni mtu ambaye ameharibu hii Kenya hata kwa suleni. Hata kwa suleni. Uwezi sema sasa sababu watoto hawaja perform, eti sasa tufukuze deputy. Unafukuza principal ama unafukuza headmaster. Sasa chenye mungefanya ya kwamba mzuri, yenye sisi sote tungefurahia, ni mpeleke motion ya kuimpeach William Ruto, not deputy president. Kumuimpeach. Na akikuwa impeach, wanaenda wote tunarudi kwa fresh election. We are conducting another fresh election. Kama ni hivyo. Lakini ya kusema ati sasa president ni mzuri, deputy yake ni mbaya, akuwe impeach. Deputy apangi kitu yoyote hii Kenya. Mwenye anapanga kitu yoyote ni president. Na we are aware, President William Ruto ni mtu ambaye apendagi mambo ya advices. Yeye anaona amesoma kabisa na anaitwa doctor. Sasa yeye akona kila kitu. Kenya huwezi endesha peke yako bwana. Kenya mpaka upangwe. Na ukubali upangwe. Kubali upangwe. Wacha kufanya vitu kinyume na sheria. Wacha kupiga kifua. Hii kifua yako yenye uko nayo Ruto, by 2027 itakuwa imeisha. Na if you will manage until 2027 William Ruto, then I'll salute you. Kama utakuwa umetoboa mpaka 2027, I'll salute you. Nitasema wewe ni mwanaume. Because vita yenye tunaenda kukupiga nayo hapa mbele, sijui kama utaipenda. Vita yenye tunaenda, wacha tu, hata sisi tunaomba tu Mungu hiyo moso nipelekwe kwa parliament. Wanapeleka tu pap mbunge yoyote mwenye atakuwa amesema Gachagua must go. Baki kwa parliament, ama uende kwa William Ruto Sugoi, ukae na yeye akupikie zile kuku zake na mayai zake ukule, lakini usirudi kwa wananchi wenye walikuchagua. Sisi ndo tunatumanga ma MPs wetu watu represent, because we cannot fit to parliament all of us. That's why tunatoa mtu mmoja aende atu represent. Sasa kama hapa na Nakuru West, mimi niko hapa na Nakuru West saa hizi. I'm sending a message to Arama. Don't dare go to parliament to pass the motion of impeachment to Gachagua. Don't even try. Kama unajua umelipwa pesa. Wamelipwa. Kama unajua umelipwa pesa, because hiyo ndio tabia zenu. Kila saa huwa mnalipwa. Kama unajua umelipwa, afadhali uende Tanzania, ukae Tanzania kidogo, ukule hiyo pesa Ruto amekupea,
urudi after that. Sisi ndo tumekutuma kwa parliament. We are saying Gachagua must stay. We are demanding Gachagua must stay. No impeachment to Gachagua. Gachagua is also elected as you, William Ruto, vile ulichaguliwa. Tumekataa sisi kama wa Kenya. Gachagua ni wetu, na Gachagua si mama ya mlima. Sasa hatutaki kusikia. Tunasema Gachagua ni wetu. Gachagua ni wetu sisi sote kama wa Kenya. Na sisi ndo tunasema ya kwamba Gachagua hatutaruhusu afanyiwe impeachment. Gachagua hatutaruhusu afanyiwe impeachment. We are demanding the president of this Republic of Kenya, kama unataka kuimpeach Gachagua, anza na wewe. Wewe pia kuwe impeached, alafu Gachagua fuate. Lakini si ati kusema Gachagua aende, wewe ubaki. Ubaki na nani hapa? Ubaki na nani? Eti sasa tubaki na wewe hapa Kenya, Ruto na Gachagua anaenda. Kama nyinyi ni mbaya, nyinyi ni mbaya wote. Na kama munaenda, munaenda wote. Si ati mtu mmoja anabaki. Kama munaenda, muende nyote, tuta conduct another election. But we will not allow you to intimidate Gachagua. We will not allow you to frustrate Gachagua. Gachagua is our property. Gachagua is our son, and we will never allow you. Na usifikirie kwamba sisi kama jamii wa Jaluo tutakupea kura sababu umefukuza Gachagua. Kama unataka broad-based government, hiyo broad-based government lazima William Ruto pia kwenda, lazima Gachagua pia kwenda ndani. Broad-based government kama iko, lazima pia Gachagua kwenda ndani. Si ati sasa tukikuja hapo sasa unafukuza Gachagua. Gachagua lazima baki, na tunataka Gachagua kae. Na Gachagua, usikubali kutishwa. Gachagua, usikubali kutishwa. Kaa kwa kiti na matako yako mbili. Kaa kwa kiti na matako yako mbili. William Ruto akikuletea ujinga, tutadili na yeye papindiki ruthlessly. Tutadili na yeye accordingly. Akikuletea ujinga, tutadili na yeye accordingly. Tunataka ukae kwa hiyo kiti. Sisi kama Wakenya ndo tumesema, tunataka ukae kwa hiyo kiti na matako yako mbili. Thank you very much.